Kwa majina ni nywele sauce. Hii mambo ya bipartisan nilikuwa mada ya kwanza. Hiyo mimi hata sijui nini mna discuss hapa. Kwa sababu hiyo niliwaambia tu kuanzia hiyo siku. Nikawaambia watu wenye wanafaa kuwa kwa hiyo meza ya bipartisan. Kuna watu waine kwa hii bunge wanafaa kuwa kwa hiyo bipartisan. Kuna Nuro Kanga, kuna Most 1 hour na kuna Kimbikimbi na Kerry Songa Songa. Bipartisan inafaa waende wapige TikTok huko. Bwana Ken. Kwa hivyo bipartisan inafaa ukinomozo kina nini ukina songa songa wapeleke wapige TikTok huko. Hii mambo ya kuchukua Kalonzo Musyoka mtu ambaye amesoma. Amesoma mpaka masomo imengoa nywele zote zilizokuwa kichwa. Ati mnapeleka kwa bipartisan mali wanalipa 40,000. Hiyo hata mungenipeleka huko ninge reason huko vizuri. Kwa sababu sasa hii sasa mumechukua Kalonzo mmepeleka huko ati 40,000. Kalonzo pia ni mtu ana msimamo. Wakati alikuwa deputy president ile wakati wa nini? Wakati wa Moi. Yeye si alienda akajenga jela huko kwao. Na huo ndio bado anapelekwa kwa bipartisan. Bipartisan Kennedy songa songa tena kupelekwa huko. Mambo ya pili. Wanasema ati Gashagwa amesema mahokas warudi town. Mimi nataka kuambia wa Kenya, mahokas wenye wako town sio wa Kenya. Hao watu wanafaa kushikwa na wapigwe na wavurugwe huko kwao. Kwani wewe unaniambia ati hokas afai kufukuzwa town? Wewe umewahi ona mkalenjini wapi ati anauza samaki ana hok samaki? Alafu napata mkongo ni ana hok betri ya simu hapa tao. Kwani mkongo pia ni Mkenya? Sisi tunasema mahokas lazima waende. Mada ya tatu nikimalizia, lazima niongelee ODM kwa sababu hiyo ndio kitu rahisi kwa mdomo yangu kusema. Mambo ya kwanza sahi ODM inafanya registration. Tunaambia Buka Ngesao Mole wa Game constituency. Wewe kama Buka sahi kuja uregister kwa ODM. ODM ni party safi, party haina ubaguzi, party yenye ni rahisi sana kutaja hata kwa mdomo ya mtoto. ODM hati ulete kwa composition ya watoto wote Kenya mzima. Mtu mmoja tu ndiye anaweza anguka. Sulolana Gashagwa peke yake ndiye anaweza anguka kwa hiyo ODM. ODM ni rahisi. Mtoto akianza kuandika composition inaenda tu ina flow tu. ODM iko na majina mingi. Hata ukisema tu ODM Odinga Nego DM Mkalenjin bado uko tu kwa ODM. ODM Odinga Dynasty Milele. Hiyo bado ni ODM. Kwa hivyo tunaambia Wakenya wote wakuje ODM. Hii mambo ya UDA ni mambo ya ujinga, ni mambo ya utapeli, kwa sababu Ruto anakaa kama mwenye duka. Umejua mwenye duka ni mkora kama nini? Kama wale waizi watao. Unapata mwenye duka, wewe akibaki na change yako ukiwa customer, utarudi uchukue change yako. Lakini wewe ukienda na change, mwenye duka ikupea change mingi, wewe umeenda ukibadilisha njia. Hivyo ndio venye Ruto wako. Wenye walipigia William Samoei Ruto wote, Ruto amewaosha ati bottom up. Sasa mmepewa pikipiki yenye inakimbia na stima. Sasa mvua inanyesha. Hiyo betri mtachaji wapi? Kwa hivyo tunaambia watu wa UDA rudini azimio. Asanteni.